And I want to say that the by-elections in Kiaba is a reflection of what is likely to happen as we continue with our politics towards 2022. I also want to say that most of the people who actually even didn't vote for our candidate are actually also supporters of the Hustler Nation. So I want to really thank the people of Kiaba for showing the country where majority of the people from Mount Kenya region are and where they stand. Na sisi tunaona ya kwamba vile ilitendeka Kiaba na hiyo maneno tuliona vile watu walipiga kura kwa njia ya peace, na even after a lot of intimidation kutoka kwa serikali, pesa mingi kutoka kwa serikali, watu wakachukua wakakura, lakini kura wakapea mmoja wao ambaye ni Hustler mwenyewe John Njuguna Wanjiku. Na mimi nimepigiwa simu na nimeona a lot of communication from other leaders about tuliacha kule nyuma kwa ile chama ambayo ilikwisha, ile ilikuwa the Red Party. Hiyo kitu mlikuwa mnaita Jubilee. Hawa watu wa Kiharu, the only Jubilee they know now ni ile inaitwa Jubilee Insurance. Na hiyo chama ilikwisha, na ilikwisha kwa sababu ya kudhulumu hawa raia. Tulijaribu kuambia maneno ya kahawa, maneno ya majani, maneno ya maziwa, wakakosa kusikia. Wakasema ati we are not respecting the president for telling him the truth. Sasa wamejionea wenyewe. Watu wa Mount Kenya region wote wametoka hiyo chama yetu ya kitambo. The Red Party, we are not party to it anymore. Kwa sababu imedhulumu wa Kenya, ikadhulumu watu wa Mount Kenya region. Sisi wenyewe tulijaribu kuongea maneno ya kahawa, maneno ya majani, maneno ya milk ama maziwa. Wakaona kama tuko na fitina. Tukaanza kuambia hii gas mnaongeza bei. Mnaongeza bei ya uga na bidhaa zingine, wacheni kwa sababu inakasirisha raia. Hawakutusikia. Sasa rais mwenyewe ametumiwa barua na watu ya Kiaba. Vile walipiga kura, walitumia rais barua kumwambia sisi hatujafurahi. Ya pili, tukasikia ya kwamba hii chama yetu tulichaguliwa nayo ikaform serikali. Hilo chama ilikuwa inaitwa ya Jubilee. Ati sasa wanatoka serikali wanaugana na opposition. Rais wetu anaigia NASA, chama ya opposition. Watu wa Kiaba na watu wa Mount Kenya region wamemwambia wewe enda NASA, lakini unaenda peke yako.